الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم وتكرمني بنور الفهم وتوله لي ما أشكل أتى أفهم إنك تعلم ولا نعلم أنت العلام الغيوب نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد اللهم نتوسل بركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين ونتوسل بركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة نتوسل بركة شيخنا وملاذنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين. Leo siku ya Jumaa baada salati al-Jumaa ambayo ni tarehe 20 tarehe 21 au 20 tarehe 21 Agosti yenye kuafiki na mwezi mosi Muharram mwezi Muharram Bismillahir rahmanir rahim wa alayka ukurasa wa 35 kwenye alayka katikati hapo wa alayka bi husni dhanni bi jamil muslimin ni hapo kwa jamani wa alayka bi husni dhanni jilazimishe dhana nzuri sawa bi jamil muslimin na waislamu wote wa hadhar an tusi adhanna bihim jiogope ogopa an tusi adhan kuifanya mbaya dhana bihim kuwafanya hao waislamu wa hadhar an tusi adhanna ogopa kuifanya mbaya dhana bihim kuwafanya waislamu wa kale salatu wa salam hasilatani mambo mawili laisa fawqihima hapana juu ya vitu hivyo shay'un kitu chochote minal khair miongoni mwa khairi nao ni nini husnu dhanni billah ni kufanya dhana nzuri kumfanyia Mwenyezi Mungu hasilatani mambo mawili laisa fawqahuma hapana juu ya vitu hivyo shay'un kitu chochote minal khair miongoni mwa khairi kinachoizidi umeelewa ni husnu dhanni ni kuwa na dhana nzuri billahi na Mungu aliyokuumba wa husnu dhanni bi ibadillah na kuwa na dhana nzuri na waja wa Mwenyezi Mungu wa hasilatani na mambo mawili laisa faukahuma hapana jambo mawili ya shay'un kitu chochote minashari katika shari maelezo mzuri zaidi ya kitu hicho su'u dhanni ni dhana mbaya billah wa su'u dhanni na dhana mbaya bi ibadillah kwa waja wa Mwenyezi Mungu wa haya tuhusnu dhanni bil muslimin na ukomo wa dhana nzuri kwa waislamu wa ghaya tuhusnu dhanni na ukomo wa dhana nzuri bil muslimina ala ta'takida shar ni kutoitakidi uovu fi shay'in katika kitu chochote min afualihim wa aqwalihim wa ghaya tuhusnu dhanni bil muslimin na ukomo wa dhana nzuri kwa waislamu ala ta'takida shar ni kutoitakidi uovu fi shay'in katika kitu chochote min afwalihim wa aqwali katika vitendo vyao na maneno yao wa anta tajid lahu mahmala na ikawe unakipatikania kitu hicho mahala au kukitukua melo fil khairi katika heri wa anta tajid lahu na hicho kitu ambacho unawadhania wao unakuta mahamalan kukitukua fil khairi katika heri fa ila mtajid mahamalan fihi usipokipatia mahala pa kukichukua kalma asika vina masi fanihaya tu basi ndio ukomo wa husnu dhani sawa murtaka biha yule mwenye kutenda dhana hiyo antanahahum anha ni kuwakataza wao wenzao hicho kitu ambacho nafsi yako mwenyewe umekichukua mwanaelewa vizuri mwanaelewa lakini fa ila mtajid mahamala mfihi endapo hautakuta hicho kitu hakichukuliki akibebeki kalma asi kama vile masia fani haya tuhusini dhani ukomo wa dhana nzuri kwamba hiki kitu hiki mimi mwenyewe sikiwezi hakifanyiki hiki kafanyaje yule mwanzangu ulikuwa mpaka nimdhanie kakitendee mwanzangu sawa basi uthunu dhani bimuritakibiha dhana nzuri kwa yule ambaye amekitenda antanahum umkataze nacho ana hana kitu hicho sawa fani haya tuhusini dhani ukomo wa dhana nzuri bimuritakibiha kwa ambaye amekitenda antanahahum ni kuwakataza wao anahana kitu hicho watadhunnu bihim na ukadhania wao ana imanahum bihamlihim ala alintihai anha kwamba imani yao ya kuwatukua wao ala alintihai anha juu ya kukoma kuacha kitu hicho mnaelewa lakini
Watadhunna, watadhunnu ukadhania bihim, kuadhania hao watu, ana imanahum, kwamba imani zao, bihamlihim, ya kubeba kwao, alali intihai, ni juu ya kukoma, anha kukoma kitu hicho. Manaelewa lakini? Watarikuli israri alaiha, na wakaacha kudumu kuendelea na kitu hicho, bitaubata anha, na kweni kutubia haraka kurejea kukiacha kitu hicho. Sawa? Wakaya tusu idhani na ukomo wadhana mbaya bili muslimin antatakida sua ni kuitakidi uovu fi afualihim wa akualihim katika vitendo vyao na maneno yao alati dhahiruha alkhair ambao dhahiri yake ni khairi lakini wewe wadhania tofauti shumanaelewa lakini wa mithalu dhalika mfano wa hilo antara muslima labda ni kumwona muislamu yukthiru swalata wa sadakata wa tilawata anakithirisha swala na sadaka na kusoma Qur'ani fatadhunna bihi au fatadhunnu bihi ukamdhania anahu mafala dhalika hakufanya hivyo ila muraiya linnasi isipokuwa ni mwenye kuonyesha watu fatadhunnu ukadhania bihi kwa yule anahu kwamba mafala dhalika hakufanya hayo ila muraiya linnasi ni mwenye kuonyesha watu wahirsa na anafanya pupa alal mali waljahi juu ya mali na vyeo wahirsa na ni mwenye kupupia au ni kupupia alal mali juu ya kupupia mali waljahi na cheo wa hadha dhanul fasid na hii ni dhana mbaya la yasduru haimtokezie ila mindhi twawiyatin khabitha ila mwenye nia mbaya la yasduru haimtokezie ila min dhi tawiyatin khabitha ila mwenye tabia mbaya wa huwa min akhlaqil alnini munafiqin wa huwa min akhlaqil munafiqin hatuafidhi Mwenyezi Mungu matil Muhammadia wa huwa nayo min akhlaqil munafiqin ni miongoni mwa tabia za wanafiki wa kadhalika Allahu ta'ala fi wasfihim na amesema Mwenyezi Mungu katika kuwasifu wao innal munafikina yukhadi'una Allah wanamfanyia hadaa Mwenyezi Mungu wa huwa khadi'uhum na yeye Mwenyezi Mungu anawafanyia wao hadaa innal munafikin hakika wanafiki yukhadi'una Allah wanamfanyia hadaa Mwenyezi Mungu wa huwa na Mwenyezi Mungu khadi'uhum ni mwenye kuwafanyia hadaa yurauna nasa wanaonyesha watu ai yarmuna humbiriai wanawatupia ria yurauna nas wanaonyesha watu yarmuna hum wanawatupia biria ikwaria manaelewa lakini wakala sala akthiru min dhikrillah kithirisheni kumtaja Mungu akthiru min dhikrillah kithirisheni kumtaja Mungu hata yakula almunafiqun mpaka wanafiki waseme annahu murauna wafanya ria sasa kila saa Mungu tu manaelewa lakini wa alayka bil ikthari min ad-du'a wal istighfari bilazimishe kukithilisha dua na istighfari kuomba msamaha kwa Allah linafsika kuombea nafsi yako waliwalidaika na wazazi wako wakarabatika na ndugu zako aswabika na jamaa zako hususan haswa kuhusu pia wasairi muslimina umuma na baki ya waislamu wote sawa fa inna du'a al-muslim li akhihi akika dua ya muislamu kumwombea ndugu yake bidhahari al-ghaibi kwa mgongo wa ghaibu hayupo ndugu yako amwombea huko yuko Dar es Salaam wewe amwombea Patanga mustajabu dua hiyo yenye kujibiwa fa inna du'a al-muslim li akhihi bidhahari al-ghaibi akika dua ya muislamu atakaomwombea ndugu yake bidhahari al-ghaibi kwa mgongo wa ghaibu mustajabu dua hiyo yenye kujibiwa wakale salatu wa salam dawatani rekebisha kitabu hapo dawatani dua mbili laisa baina hawa baina Allahi hijabun hapana kati ya dua hizo baina huma maelezo mzuri pia baina huma rekebisha dawatani dua mbili laisa baina huma hapana kati ya dua mbili hizo wa baina Allahi na kati ya Mwenyezi Mungu hijabun hakuna kizuizi sawa dawatani rekebisha dawatani dua mbili laisa baina huma hapana kati ya dua mbili hizo wa baina Allah na kati ya Mwenyezi Mungu hijabun hakuna kizuizi dawatul madhulum dua ya mwenye kudhulumiwa
wadawa tul muslim li akhihi bi dhahari alghaibi, na dua ya muislamu akimwombea ndugu yake kwa mgongo wa ghaibu, kwa mgongo wa ghaibu maana aliye mbali. Sawa. Wakale salam idha da'a muslim li akhihi, atakapoomba muislamu kumwombea ndugu yake bi dhahari alghaibi, kwa mgongo wa ghaibi, kala almalaku anasema malaika amin walaka bimithlihi, amin e Mola wangu hakikubali, walaka bimithlihi, na wewe ule umwombea mwenzako ambaye hajui kama muombea, nawe upate mfano wa hilo. Kwa ishara na sisi tuombe waislamu wote ummati Muhammadi wa duniani, wa Afrika, wa Tanzania, wa Tanga, wa Tamta, Mwenyezi Mungu awajalie kheri, Mwenyezi Mungu aondolee matatizo makazini, wenye maradhi Mungu wapone, wasoku waliokuwa na haja zao Mungu awatekeleze haja zao inshallah kwa baraka maneno haya na wakati huu na siku ya Ijumaa tena mwezi mosi Muharram. Wakala Maimuna bin Mahrani rahimahullah, amesema Mahmuna bin Mahrani rahimahullah, man istaghfara liwalidayhi baada kulli maktuba, mwenye kuwatakia msamaha wazazi wake wawili baada kulli maktubatin, baada ya kila swala ya faradhi, fakad kama bishukuri lahuma, amesimama na kuwashukuru, ya Rabbi wasamee wazazi wangu, kila baada ya swala ya faradhi. Sawa. Fakad kama bishukuri lahuma, amesimama na kuwashukuru, alladhi kushukuru ambako, amarahu Allahu bi, Mungu amekuamrisha fikauli, anishukuri li waliwalidaika, nishukuru mimi na wazazi wako wawili, Mungu ameamrisha umshukuru ye na wazazi wako wawili. Sasa ili uwashukuru vizuri, hakikisha kila baada ya swala ya faradhi uwe una uradi wa kuombea wazazi wako maghfira. Sawa. Wakala man istaghfara lilmu'minin, wazazi wako wakukuzaa, wazazi wako wakukulea, wazazi wako wakukusomesha, wazazi wa sababu wana nafasi kubwa kuliko wazazi waliokuzaa, uwe mwangalifu na hapo. Wakala man istaghfara lilmu'minina walmu'minati, mwenye kuwatakia msamaha waumini wanaume na waumini wake, fi kulli yawmin sab'a, katika kila siku mara saba, astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, ile sawa, fi kulli yawmin, katika kila siku sab'an mara saba, wa 20 mara sab'an wa 20 mara 27, kana min alladhin, anakuwa naye ni katika watu ambao, yustajabu du'auhum, huitikiwa dua zao. Sawa. Alafu wabihim, na kutokana na watu mfano hawa, yurzakuna, wanaruzukiwa, wayumtwaruna, ndio kuna nyeshe, watu wanyeshelewa zao na mvua. Wa hadha wasful awliya, na kuwa na tabia hii ni sifa ya mawalii. Manake ukidumisha uradi huo, Mungu atakukunja kunja akulete katika daraja ya mawalii, akulete nafasi na mawalii. Mwenye kusema katika kila siku sabu wa 20 mara astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, ile mara 27, kana minalladhin, awe ni miongoni mwa ambao, yustajabu du'auhum, hujibiwa dua zao, wabihim, na kutokana na watu mfano hao, yurzakuna, ndio viumbe wanaruzukiwa, wayumtwaruna, na ndio viumbe wananyeshelezwa na mvua, msingepata mvua kama si watu hao, kwa nini na wewe usijitahidi ukawa humo? Wa hadha wasful awliya, na hii ndio sifa ya mawali. Inshallah ndugu yangu unayenisikiza, unayesoma, fanya na wewe uwe hivyo kwa baraka leo ya umu Muharram, siku ya Aljuma ambapo kuna satu ilijaba. Inshallah sote tujalie tuwe ni katika hao, tudumishe uradi, utuafikishe kuhudumisha, na utukunje, utuingize katika mapenzi yako ya Allah ya Karim, ya Rauf ya Rahim. Inshallah wa alamjua ana hukuka almuslim, kwamba haki za waislamu kathiratun, wa alamjua ana hukuka almuslim, kwamba haki za waislamu kathiratun, ni nyingi. Faidharata alkiyama biha ala wajiha, ukitaka kusimama juu ya dhati yake au njia zake, faamili almuslimin, watumikie waislamu, amiliana na waislamu, fi ghaibatihim wa hudhurihim, katika ghaibu yao wakiwa hawapo na wakiwepo, watumikie, amiliana nao. Faamili almuslimin, watumikie waislamu, fi ghaibatihim, wakiwa hawapo, wa hudhuri na wakiwepo, watumikie, bima tuhebu, kwa lile ambalo waislamu wanalipenda, anyuamalu kabe, kuamiliana na wewe kwalo. Sawa. Bima kwa lile ambalo tuhibu, au waislamu wanapenda,
wanalipenda hilo, antuamalu kabi, wewe kuamiliana nao na jambo hilo, wafanye hilo, wajahid nafsaka, isumbue nafsi yako, ipigane jihadi nafsi yako, watin, sawa, na? Wawatin kalbaka, wawatin kalbaka, utayarishe moyo wako, wawatin kalbaka, utayarishe moyo wako, uzoeshe moyo wako, ala antuhiba lahum, juu ya kuwapendea hao watu minal khairi kuwapendea wewe heri, maki kile ambacho, au lile ambalo, tuhibu linafsika, unaipendea nafsi yako, watin kalbaka, utayarishe moyo wako, melo mzuri, ala antuhiba, juu ya kupenda lahum kuwapenda Waislamu minal khairi kuwapendea khairi, maheri ambao tuhibu linafsika, waipendea nafsi yako, watakrahu lahum, na unailichukia, uchukie, watakrahu, na chukia lahum, kuwachukia Waislamu kuwapata, minashari, kuwapata miongoni mashari, mashari ambayo, wewe pia takrahu linafsika, waichukia nafsi yako, mbona waatendea watu jambo ambalo, wewe hutaki utendewe, hivi sio sawa, wajiandaa, wajipanga kabisa. Wakala Rasulullah, tuenda jamani, Wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yaamanu ahdukum, hawi muumini mmoja wenu, la yaamanu, hawi muumini ahdukum mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendee ndugu yake mali la ambalo yuhibbu, analipendea li nafsihi, kuipendea nafsi yake, ndio utakuwa muumini. Mbona wamtakia mwenzako njaa, wewe njaa uitaki? Wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, almuslim lilmuslim, muislamu lilmuslim, kwa muislamu mwenziwe, kalbuniani, ni kama jengo. Almuslimu lilmuslim, muislamu kwa muislamu mwenziwe, kalbuniani, ni kama jengo. Yashudu baluhu bala, linatilia mkazo, linatilia umadhubuti baadhi yake, baadhi nyingine. Ile nguzo ya saidi ya paa, paa na ulo ya saidi ya sui, sinibodi sitote, ndiyo jengo, dilivyo, na ni muislamu ni hivyo hivyo. Watakiwa wewe umurumie mwenzako, umtegemee mwenzako, mwenzako akutegemee wewe, mwenzako akuhurumie na wewe umurumie, ndio Uislamu. Wakala Yahya bin Muadh, Muadhi rahimahullah, wakala Yahya bin Muadh, amesema Yahya bin Muadh rahimahullah, idha lam tastati, itakapokuwa huwezi, sawa, antusirrahum, idha lam tastati, endapo itakuwa huwezi, antusirahum, kuwafurahisha hao Waislamu, fala tasuhum, basi usiwaudhi. Huwezi, huna mapesa ya kuwapa, maana apendwaye mpesa, maelezo mzuri, wewe si mpesa pesa, huna cha kuwapa, basi fala tasuhum, usiwaudhi, mbona wawaudhi. Wa idha lam tastati antamdahum, endapo hauwezi kuwasifu, fala tadhammahum, fala tadhummahum, basi usiwalaumu, usiwatae. Wa idha lam tastati antamdahum, na itakapokuwa huwezi, antamdahum, kuwasifu, fala tadhummahum, usiwatae, usiwalaumu. Waqala Muhyiddin Abdul Qadir al-Jailani, amesema Muhyiddin, mwenye kuihuidini, Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, Mungu amrehemu, radhiallahu anhu, bwana mkubwa huyo, na atunufaishe kwa baraka zake, atuongoze kwa baraka zake, atuwafikishe kwa ni watu wa kheri kwa baraka zake, bwana mkubwa huyo. Asemaje? Kun ma'al haki ka'alla khalka, iwa pamoja na Mungu, ka'alla khalka, kana kwamba hamna kiumbe, ni wewe peke yako. Kun ma'al haki, iwa pamoja na Mwenyezi Mungu, ka'alla khalka, kana kwamba hapana kiumbe. Wa kun ma'al khalki, iwa pamoja na viumbe, ka'alla nafsa, kana kwamba hakuna, hamna nafsi yote, nafsi ni wewe peke yako. Una hadhari, una uoga, una wasiwasi, kama vile hakuna kiumbe mwingine uwe na Mungu hivyo. Akun ma'al khalki, iwa pamoja na viumbe, ka'alla nafsa, kana kwamba hakuna nafsi, nafsi ni wewe peke yako. Wanaelewa? Lakini hadhari ya watu wote unayo wewe, tawadhu ya watu wote unayo wewe, sio umekaa umejitumainisha tu, umepoteka tu, hujielewi maskini. Tuelewana? Lakini kun ma'al khalki, iyo pamoja na Mungu, ka'alla khalka, kana kwamba hamna kiumbe. Nisipofanya hivi mimi ndio Mungu itakuwa jambo lake halikutimia. Nisipokwenda Ijumaa mimi ndio kwa hakutosaliwa. Nisiposwali mimi itakuwa hakukusaliwa.
nisipokwenda hija mimi itakuwa hakukwenda hija, uwe hivyo na Mungu, maana kiumbe mimi peke yangu. Wakun maal khalki, na iwa pamoja na hao viumbe wenzio, ka alla nafsa, kana kwamba hamna nafsi. Kila saa wago, mwena nko peke yangu. Hawa kweli ni watu hawa. Hivi kweli wamwelewa Mungu kama hivyo ninavyomwelewa mimi Mungu. Wamwogopa Mungu kama ninavyomwogopa mimi Mungu. Watakiwa uwe hivyo. Ndiyo mwanzo jitu limenona halina wasiwasi lenye. Wakala baadhi salafi nasi, baadhi salafi. Wamesema baadhi asalafi swale, wanawazuoni waliotangulia wema. Anasu mubtala, watu wako namna mbili, mubtala wa muafi, kuna mwenye kuondwa wa muafi na mwenye kusamehewa. Anasu watu, kuna mubtala mwenye kuondwa wa muafa na mwenye kusamehewa. Farhamu wa hurumieni ahalal balai, watu wa mabalaha, washkurullah na mshukuru ni Mwenyezi Mungu. Farhamu wa hurumieni ahalal balai, wenye mabalaa, sio muona mwenzako ana njaa waona raha. Ndio furaha kwa kwewe, muhurumie. Ni jambo zito. Washkurullah ala alafia, na nyinyi mliowazima mshukuru ni Mungu kwa huo uzima wenu. Wewe mwenye kushiba mshukuru Mungu kwa huko kushiba kwako. Wewe mwenye kipando mshukuru Mungu kwa huo unacho mwenzako hana. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Sio ndio mwanzo una furaha hapo nyumba hiyo? He, apalivi bwana. Acha. Wasipokuwa na adabu mwaka huu ndio wapate tena adabu. Ah! Wanausugua. Fahari yake nini ndugu yangu? Wewe wajijuaje? Umemaliza nini ya Rabbi? Mwanaelewa lakini? Anasu watu wako makundi mawili. Kuna mubitala mwenye kuondwa, wa muafa na mwenye kusamehewa. Farhamu ahlal bala, wa hurumieni hawa wenye mabala, bala la maradhi, bala la njaa, bala la kila aina. Bala ni bala tu, muhurumie mwenye bala. Washkurullah, na mshukuru Mwenyezi Mungu ala alafia, jua kwa wewe umzima au umesamehewa huna hilo bala. Walhamdulillah rabbil alamin. Na sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu bwana wa viumbe. Inshallah Mwenyezi Mungu maneno haya yatuathiri ndani ya nyoyo zetu, paka nyoyo zetu zisafishike kwa baraka ya maneno haya na baraka mtume na baraka siku aliyo aljuma. Tufuate maneno haya, sio twende tu. Walhamdulillah rabbil alamin.